Philip Langat amechaguliwa kama mkurugenzi wa bodi ya KTDA katika eneo la Zone 4 lilofanyika katika kiwanda cha chai cha Litein. Langat alimbwaga Amali Wabwaga wagombea wengine wawili kwenye uchaguzi uliosimamiwa na tume ya uchaguzi IEBC. Langat amesema kuwa atashirikiana na wakurugenzi wa KTDA kutatua changamoto za uzalishaji chai katika bandari ya Mombasa. Nimekuwa na uchaguzi ambao nimekuwa na kandidati watatu ambao walikuwa wanania kiti ya board member. Na uchaguzi wetu umeelekea vizuri na umemalizika vizuri bila shida yoyote. Na mshindi amepatikana. Kati ya watatu waliosimama, mshindi wa kwanza alikuwa na kura 14 na wa pili alikuwa na kura 13. Idadi ya wapiga kura ilikuwa 23 na uchaguzi wenyewe umeishia kwa njia nafuu ambayo hakuna baya yote. As I'm back on this work, I know our factories have challenges here and there, occasioned by the slow movement of stock in the auction. And I know that where there is a will, there is a way. I know those stocks will move through our concerted effort with the directors, our brokers, and our buyers.